Tout là, pas du tout. On s'est promis de Noël. Hali ni kama ilivyo katika mji wa Nairobi, kwamba usalama bado umeimarishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba maandamano yapo, lakini kikubwa ni kwamba ni kati ya vitu ambavyo vinafanyika kwa amani kabisa. Usalama umeimarishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala haya yanafanyika kwa njia all the way from. That's amazing, right? Amazing, amazing, bro. Wananijua? Mwambie unyama mwingi siku zote. Au sio? Machozi yanatiririka, lakini yote 9:10 ni kwamba lazima tuwapashe. Au sio? Salama unazidi kuimarisha kuweza kuhakikisha kwamba mjini Nairobi mambo yanakuwa shega kabisa. Ila yote 9:10 ni kwamba yote 9:10 ni kwamba Thank you.
congregate? Na ula mutua, anaitua mutua huu. Kwa nini congregate? Why congregate? Why congregate? Congregate neutralizes the acid. It's a base. It's a base. It's a base. We went to school. Oppose finance bill wanasema oh kina kasikuru wanasema cancel them out. I follow them. What all the brands that are collaborating with Butita. Akwende. We are canceling the last touch of Butita. We are canceling you out. Kasul. You are going down. Kasul. You are going down. You are going to cancel. Can't see the dawn. I'm friend Mutua. Come on. Haya mambo ni kama wale mtazamaji. Tupo live bila chenga hapa kwenye mjaa wa Nairobi. Nilikuweza kuletea masuala ya live. Mimi najulikana kama kaka Jay nyuma ya kamera na ingia na zama nilikuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwendea namna kama hii. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba vitoa machozi na rushwa. Leo maji sasa. Unyama mwingi sana, unyama mwingi. Unyama mwingi. Sama unyama mwingi. Yanaota na kutafuta. Nani huyo? Eh? Wacha ndio. Vijana ni wengi. Ndio. Wacha ametetemeka anashindwa kurekodi. Si rahisi hapa. Leo ameingia. Hapa huyo. Ndio amefuzu. Ni chama kabisa madogo. Tutafuta elewa. Tutafuta. Asante. Watume data jamani, watume maji. Data inaisha. Watume maji, tunaumia, tunalia. Bye. Kuweza kuhakikisha kwamba waandamanaji hawa wanatawanywa. Ukiangalia hapa ni kwamba hili ni gari la kurusha maji ambapo huenda likafanya masuala mbaya kwa kweli. Ni kama je, unajiuliza maji yale yanapanga nini? President,